Sisi miongozo wote ambao tumepewa nafasi na wananchi, we have both an individual responsibility and a collective responsibility. Wewe ukiwa na nafasi, you must use that position to advance and improve the right of the people that voted for you. Hilo kitu ya muhimu sana. Kwa hiyo sisi tukiwa viongozi, saa hii umeangalia lugha imebadilika. Lugha ya wamunyinyi saa hii sasa imebadilika. Lugha ya waziri Eugine sasa lugha pia hiyo.